Kwa talib ilmu atakikana aanze na msingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja. Wa an ya'tu buyut al-ilmi min abwabiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442 katika darasa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. في قول المصنف رحمه الله تعالى قال: وأرسل بالمدثر وبلده مكة وهاجر إلى المدينة بعثه الله بالنذارة عن الشرك ويدعو إلى التوحيد. والدليل قوله تعالى: يا أيها المدثر إلى قوله: ولربك فاصبر. قال: أخذ على هذا 10 سنين يدعو إلى التوحيد. أخذ على هذا 10 سنين يدعو إلى التوحيد. قال العلامة الفوزان حفظه الله: أي أخذ على دعوة الناس إلى التوحيد والإنذار عن الشرك 10 سنين في مكة، وهو يدعو إلى التوحيد وينهى عن الشرك. alichukua miaka 10 kuwalingania watu katika tauhid na kuwaonya kutokamana na shirki. Miaka 10 ya mwanzo ya Makka da'wa ilikuwa ni kulingania katika tauhid na kukataza kutokamana na shirki. Kwa miaka 10 ndani ya Makka hakuja faradhishwa jambo lolote isipokuwa tauhid, kuwalingania watu katika tauhid na kuwakataza kutokamana na shirki. لأنهم كانوا يعبدون الأصنام. ثم قريش walikuwa wakiabudu masanamu. Kwa hiyo hii miaka ikawa alingania mwanzo katika kusafisha zile itikadi chafu walizokuwa nazo watu wa Makka. Kwa kila anaingia katika Uislamu afundishwa tauhid, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa kulingania katika tauhid ili kuzisafisha zile nyoyo kutokamana na ule uchafu shirk ambao walikuwa nao wakati wa jahiliya, wa akawa awalingania katika tauhid, awaonya kutokamana na shirk. والحكمة أن الله بعثه في مكة لأن مكة هي أم القرى التي ترجع إليها القرى. na hikma ya kuwa kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka ni kwa sababu Makka ndiyo mama wa miji yote. Miji yote ya ulimwenguni yarejea Makka. والله جل وعلا يقول: وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا. والأم هي المرجع الذي يرجع إليه. ماما ni yule ambaye watu hurejea kwake. Wa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa haangamizi
watu wote mpaka mwanzo atumilize katika ule mji mkubwa anaoregea pale, atumilize mtume. Na mitume walikuwa wakitumwa katika miji. illa rijalan nuhi ilayhim min ahli alqura, si katika watu wa vijijini. Mitume walikuwa wakitumilizwa katika watu wa mijini, kwa sababu mijini ndio watu wanapokusanyika, watu wote waregea katika miji. Kwa hiyo walikuwa wakitumilizwa katika hii miji mikubwa mikubwa. والأصل الذي والأم هي المرجع الذي يرجع إليه، والأصل الذي يرجع إليه هذا هو الأم. ndio mama, ndio asli ambao watu wote warejea kwake. فقوله تعالى هن أم الكتاب أي الأصل الذي ترد إليه الآيات المتشابهات، كما بلي الله aliposema منه آيات محكمات هن أم الكتاب. Ummul kitab sababu ndio asli ambao aya yote ambayo itakukanganya warejea kwenye nini? Kwenye hizi aya ambazo ni muhkamat, zikakuwekea wazi zile aya zinazokukanganya. Ndio maana akasema hunna ummul kitab, ndio marejeo ya zile aya ambazo ni mutashabihat. kadhalika Makkah sharafaha Allah بأن جعلها هي الأصل الذي يرجع إليه أهل الأرض. كذلك مجي ومكة الله أمeutukuza mji wa Makkah na kuupa mji huu utukufu, akaufanya ndio asli ambao watu wote katika ardhi warejea katika mji wa Makkah, watu wote. والمسلمون في أقطار الأرض يرجعون إلى مكة، Waislamu katika pembezoni mwa ardhi sehemu mbalimbali wote warejea wapi? Makkah. Na hili jambo utaliona ukienda kufanya umra, utakuta pale ulimwengu mzima watu wamekuja katika sehemu ile. Kadhalika wakati wa haji watu wote ulimwenguni waje katika sehemu ile. Fahiya ummul qura bimaana hiya almarji', ndio mama wa miji yote, bimaana watu wote warejea katika mji ule. ولذلك بعث الله نبيه صلى الله عليه وسلم من مكة لأنها أم القرى، وهي ndio hikma. Sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji mkuu wa Makkah, mji mtukufu wa Makkah, sababu ndio mama wa miji yote ulimwenguni. Wa makatha fiha 13 sana, akabakia Makkah afanya da'wa miaka 13. yanha ahla Makkah 'ani shirki wa ya'muruhum bitawhid, awakataza watu wa Makkah kutokamana na ushirikina, awalingania katika tauhid. Na alhamdulillah kila mmoja akisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili jambo yalisoma. Mtu yoyote yule akisoma sira ataona hili kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ile miaka aliyokuwa Makkah alikuwa akiwatahadharisha watu kutokamana na shirki na akiwalingania watu katika nini? Tauhid. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea namna hiyo, ya'muru an-nas bit-tauhid wa yanhahum 'an ash-shirk miaka yote. قال لأن أهل مكة هم القدوة لغيرهم، sababu watu wa Makkah ndio qudwa, watu wa Makkah ndio wanaoigwa na kuangaliwa na watu, ndio mfano kwa walimwengu wote. Na ndio maana utaona baadhi ya watu aweza kufanya jambo la makosa, akiambiwa kwa nini wafanye hivi, Makkah kwenyewe naona watu wafanye. Msikisemeni ndani ya mji wa Makkah mtukufu mmeona mtu akifanya hivi. Sasa mtu achukulia kwa kile kinachofanywa Makkah pale hakiwezi kuwa makosa, sababu ndio watu wanakokuangalia. Na mfano mzuri mnao, kuna miaka 2 iliyopita au 3 kulikuwa kusambazwa klipi ya mtu atawadha kwenye hewa, hakuna maji,
tawadha mwenyewe fanya rushwa bwana kama asili yake atokea India ama Pakistan kitu kama hiyo akiulizwa afanya nini hataki kusikia yeye ifanya tawadha mpaka miguu kisha kenda kaswali hii vipi kumbe waitakidi hewa ya Maka pia waweza kutawadhia nayo msimafahamu sasa hili si la ajabu siku ya pili siku ya tatu kwa tumwa klipu bwana mmoja Misri akamuona yule bwana afanya vile yeye pia akaanza tu sasa yule mwenye kuvuta video muuliza wewe wafanya nini asema natawadha sasa utawadha vipi hapa kuna maji kwenye hewa asema si yule pale yofanya hivyo kweli si yule pale yofanya hivyo na mimi pia nafanya hivyo kwa nini kwa sababu watu wengi wanaitikadi kwa kinachofanywa Maka hakina makosa ndini wengi waitakidi hivyo sababu Maka ni qudwa kwa hivyo yatakana watu wachunge sana kile kinachofanywa katika mji kama huu sababu waislamu waangalia ule mji na kuutukuza ule mji waona kila kinachofanywa ndani ya mji wa Maka haiwezekani isipokuwa nini ni dini waona mtu yatawadha juu ya hewa kama yatawadha na maji yani osha mkono asikutua mwenyewe osha uso mkono kisha enda aswali waweza kucheka lakini watu wafanya na mliona zile clips zilisambazwa kila mahali mkaona watu wafanya vituko kama hivi sasa ndivyo inavyokuwa katika yale mambo ambayo watu wayaangalia na usawa ni kuwa jambo la makosa liwe liko Maka liwe liko Madina liwe liko Mombasa liwe liko Nairobi kama la makosa lakini watu waangalia Maka kwa jicho tofauti la ihtiram la heshima na taadhima الشيخ الفوزان يقول ولهذا يجب أن تبقى مكة إلى قيام الساعة دارا للتوحيد جليه hiyo ni wajib ubakie mji wa Makka mpaka kiyama kisimame ni nyumba ya tauhid maana pale palinganiwe tauhid kisawasawa wakija watu pale wafundishwe tauhid na ndio maana mkienda kule ukikaa katika kikao chochote ni nchi ambayo wameasisi katika tauhid wameasisi nchi yao katika tauhid kwa utakuta kuwa durus zinazoendelea katika Masjid al-Haram Makkah na al-Haram al-Madani utakuta kuwa zile durus nyingi zinazoendelea pale ni masala ya kuwalingania watu katika tauhid na kuwaonya kutokana na shirk na kuelekeza katika sunna na kuwakataza watu kutokana na bid'a na wangapi katika watu wamefaidika pakubwa sana katika kujua mambo mengi ya dini yao kupitia zile taaluma zinazosomeshwa katika misikiti kama hii kwa hivyo ni wajibu watu wafanye bidii ubakie mji wa Makka kuwa ni nyumba ya tauhid wa manaran lid'awati ila Allah lakini ndio mnara na kilele katika kulingania watu katika njia ya Allah wa an yub'ada anha kulla ma yukhalifu dhalika na mji ule uwekwe mbali kabisa na kila kinachokwenda kinyume na hayo kiondolewe na hili jambo lillahi alhamdu wal minna pia lafanya kulikuwa na mti katika mji wa Makka wafanywa advertisement katika nchi za mbalimbali huku ambao hawajui sunna na tauhid kwa tukikupeleka kule kuna mti fulani sio waitakidi mti huo una nini almuhim ilikuwa wakiletwa watu wa nchi mbalimbali kisha wapelekwa pale watabarak na ule mti jamaa waangaliwa tu kaonekana hao waja usijua shika ule mti ujipangusa mti tu ulivyojulikana kwani ulichelewa siku ya pili tu mti hakuna letwa boza hapa sijui ile gani vuruga ile mbali wa mti ukabebwa huyo kaondolewa jamaa wa advertise huko mara nyingi wa maskini India huko Pakistani huko
Ambia kuna mti huko ajabu sana, ukienda huo mambo yako yote mazuri kabisa, kisha peleka, ukifika mti huko tena hakuna tena mti hapo, ni mti tu. Basi tatolewa mbali. Huu ni mji wa Makka bwana, ndio mamba kulipoanza nuru ya tauhid hapa. Mwezi kuleta Lata na Uzza na Manata tena hapa ati mti. Mwana mko Kenya ma Tanzania hapa, na Tanzania naona clip ya shekhe mmoja sema chini ya huu mti una baraka kubwa. Huu mti ndio mimi nilianza hapa kusomesha watu, huu mti una habari kubwa. Mti gani? Mkilifi M40, sio mti gani? Una nini M40? Tunjana 140 huko. Ndio ina nini? Mti utakufanyia nini wewe? Sasa watu wajengwa namna hii, miti, mwisho mtakuja kuabudu kama wale jamaa zetu waabudu Mugumo tree. Mlisoma katika JC Mugumo tree, jamaa huenda wakaabudu ule mti, na haona Mkilifi tree M40 tree, si kama mti gani. Mtu aenda pale aitakidi kwa ule mti una baraka wampa. Ndio shirki sasa hivi, ambao Mtume sallam aliwaambia wale ij'al lana dhat anwat. Qala Allahu akbar, qultum walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu Israil li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kwa hiyo wachukua mti kuwa ni Mungu wa muabudu, wal a'yadhu billah. Usitafuta baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tafuta kwa mti. Kwa vitu kama hivi vikionekana katika mji wa Makka vyasafishwa, alhamdulillah, alhamdulillah. Na Allah subhanahu wa ta'ala hivi ule mji ameuhifadhi namna hiyo, alhamdulillah. قال يبعد عنها الشرك والبدع والخرافات. ule mji watakikana uwekwe mbali kabisa na mambo ya shirki na mambo ya bid'a na mambo ya khurafi, iondolewe kabisa. Watu wakienda kule waone sunna. Na nakumbuka kuna wakati makhurafi walikwenda wengi katika mwezi nafikiri Rabiul Awwal katika mji wa Madina, kisha wakasimama wakaambizana, na wakasimama katika wakati mmoja wengi wakaanza kuimba ya habibi wote, kisha wakavuta video, tumesoma ndani ya msikiti wa Mtume maulidi, kisha watuma Mtume sana wasema al-Madinatu haram, hii Madina ni haram. Man ahdatha fiha hadathan, mwenye kuzua uzushi ndani ya Madina, fa alayhi la'natullah wal malaika wan nasi ajma'in. Mtu ajisifu kwa laana, mtu ajisifu kwa kulaaniwa na Allah na idadi ya malaika na idadi ya watu wote, ajisifu. Yani nyi hamuogopi laana ya Allah kwa kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Basi kama tumepumzishwa, naona basi mwaka ujao, kumbe wajua shaangaliwa wakaonekana, kumbe haya ndipata watu flat footed, hawakujua mwaka unaofuata kukatawanywa askari hapo, gawanya peremende vitu kama ukamatwe, wacha kusimama kupiga kelele. Ukionekana tu happy birthday ya Rasulullah, hebu angalia watu happy birthday ya Rasulullah, tuwaganyiza peremende nje ya Masjid an-Nabawi, wakamatwa ukosi ndani. Hakuna bid'a hapa, kimya. Mwaka uliokuja tukapumzika, alhamdulillah. Allah izimkhair, wallahi Allah na hikma kubwa. Wale watawala kuwa ni watu wa sunna, ana hikma, tungeaibika sisi waislamu. Ni msishangae ingelikuwa jamaa zetu makhurafi au mashia ndio watawala pale, kungelikuwa na makaburi kwenye al-Kaaba pale yazunguka hivi, Lata, Uzza, Manata, wote wangekuwa pale, Hubal, wote wangelikuwa pale, wallahi alazim. Hivi nyinyi mfikiria
kaburi la mtu hata hajachangia lolote katika dini ya Allah, pengine liko Misri huko, waja watu kuhiji kwenye kaburi la Ahmad al-Badawi kwa mamilioni ndani ya Misri, na kinachofanywa pale ni shirki na bid'a, tawafu na kuomba maiti na nini na balaa zote zafanya pale. Hivyo wafikiria uchumi kiasi gani wanyanyuka wao wanavyoona wao wa Misri, kwa watu kuja kutoka wapi na wapi, kwa mamilioni watu waja pale kuzuru ile kaburi. Hivi hawa jamaa wangekuwa na kaburi la sahaba mmoja tu ungelikuwaje? Sahaba mmoja tu ungelikuwa na kaburi lake kule, si lingefanywa advertisement kubwa sana hii? Je, wapewe Baqi', waambie hii Baqi' sasa ni yenu. Pale kungebandikwa, hakuna mtu yajua usahaba nani alizikwa hapa wala wanzikwa hapa nani wanzikwa hapa, waingia tu. Na mimi nishasikia mara ngapi watu wakidanganyana, ona hapa ndo wanzikwa Uthman hapa. Wewe ulikuwepo akizikwa, wajuaje wewe? Wengine wakwambia hapa ndo wanzikwa Fatima radhiallahu anha, Mashia. Wengine wakwambia hapa ndo wanzikwa fulani, hapa ndo wanzikwa. Wewe ulikuwepo? Hawa askari wenyewe wale pale ukiuliza hawajui. Haji nani anzikwa hajui. Makaburi yako sawa sawa, watu yote yako sawa. Wangetawala makhurafi pale ama Mashia pale, wacha kuona nyinyi muona huku wajenga tu hivi kidogo, kungejengwa majumba ya kaburi ya ghorofa 4, singeshangaa. Kaburi lingejengwa ghorofa 4 juu. Nini? Huyu hapa tutapata hivi na hivi tukiomba, huyu hapa tutapata hivi na hivi, alafu ndio kitega uchumi sasa watu waje. Ingelikuwa hivyo. Ushaona mahali katika nchi ya mamlaka kumejengwa kaburi watu wafanya vituko hivyo? Ukiona njoo niambie. Na ndio maana mtuona tusema siku zote, ya Rabbi, ile nchi ibaki na amani vile vile, ihifadhi. Si kwa sababu hawana makosa yao watakwenda kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, walionayo Allah atawahesabu. Lakini kwa hili la kuhifadhi tauhid na sunna katika ile nchi ni khairi kubwa ambayo hakuna mfano wake dunia nzima. Hakuna kaburi lolote hata moja mamlaka lijengwa. Ukipata kaburi moja lijengwa ndani ya mamlaka, hebu vuta video ama piga picha ututumie ile kaburi tulione. Na kuonya kitu kimoja, ikitoka tu hivi la vunjwa siku ya pili, labda pengine liko mahali njificha hajulikani, wewe ukajidai si hili hapa, ukisema ile si hili hapa, siku ya pili la vunjwa. Hakuna kitu kitabakishwa kule. Asiji kaburi lijengwa, hakuna. Na mifano kama hii iko mingi sana, alhamdulillah. Kwa hivyo miji kama ile yatakana isafishwe, bid'a, khurafat, mambo ya shirkiyat aiondolewe kabisa. Alhamdulillah, leo kuna baadhi ya tawala ukimwambia haifai kujenga kwenye makaburi, bwana wajua, lakini ukimwambia twende bwana Baqi' kule, kija waona maswahaba wenyewe kujengewa, sasa mbona sisi kule tufanye hivi? Alhamdulillah, wajua kama nini makosa. So watu waheshimu sehemu kama ile, watu waheshimu. Hakuna sahaba hata mmoja kaburi lake kule limejengewa katika tarikh, wala masahaba wao kwa hakuna hata sahaba mmoja amemjengea mwenzake kaburi lake. Kaburi liko kama vile kaburi lote lingine. Jamaa moja huku kwetu Sargoi mji kaburi jengwe kama sijui vituko gani, alafu mweke watu pale. Wataka nini? Hapa basi. Huo ndo mwenyewe. Jamaa udanganya watu. Kuna watu wankaa pale wangojea dogma. Akiingia tu mtu basi hapa basi. Njoo hapa. Na si ajabu kapangiwa kisa fulani ankuja hapa alikuwa na matatizo fulani yakatatuka hapa. Kuna mambo. Na mambo gani? Hakuna tofauti huyu. Allah ndiye atakayewahukumu wale waliozikwa. Watu juu sisi hadi zao. Juu yetu tuwaombee Allah awarehemu. Qala يبعد عنها الشرك والبدع والخرافات لأن الناس ينظرون إليها دائما وأبدا. وتزاما سيمزيل دائما ما يفعل فيها ينتشر في العالم.
kile kinachofanywa Makkah chaenea ulimwengu mzima. Fa in kana ma yuf'alu fiha khair intashara alkhair, ikiwa kinachofanywa pale ni khairi basi khairi itaenea ulimwenguni. Wa in kana ala aksi dhalika intashara ash-sharru, na ikiwa ni kinyume cha hivyo basi shari itaenea ulimwengu mzima. Fayajibu an tutahhara Makkah daiman wa abadan, ni wajib Makkah iwe tatahirishwa kila wakati. ولهذا يقول جل وعلا وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وكامرش إبراهيم إسماعيل كيطهرش نيومبا يا الله كيطهرش ينجي كيطهرش كتكمانا na shirk, kutokamana kila kinachokhalifu sheria, na kuitahirisha kwa kuiweka safi kabisa. Sisi leo alhamdulillah tukienda sehemu kama ile tuona ule usafi katika pande zote mbili, kusafisha bid'a na khurafat na shirkiyat, na katika usafi wa msikiti. Tuna misikiti midogo tu yetu michafu kweli kweli, nenda chooni usikie harufu chafu kweli kweli, twashindwa kuiweka sawa sawa. Kule jisikiti lote lile nenda katafute huo uchafu, tuona watu wapita huko enjoy tunavyosafisha magari nini, safisha kabisa. Kila baada ya masaa fulani wapita wasafisha kabisa. Na kuna wale ambao daima wako mahali fulani yazunguka, kiona tu karatasi imeanguka chukua iweka kando. Alhamdulillah, jazahumullahu khairan, Allah awajaze khairi. sababu hili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha Ibrahim na Ismail, alhamdulillah walitekeleza. Kuna watu wapiga kelele, na sisi pia tutakusimamia ati Irani. Wewe ukipewa bili ya 3 ya Masjid al-Haram, siku moja uchumi wenu waanguka. Bili ya 3 mwezi mmoja, kama wewe leo utalipa bili ya 5. Akiangalia hivi bajeti ya Irani yote inkwenda. Kumbe si mchezo. Wewe unafanya mchezo kusimamia kitu kama kile. Ndio nasema misikiti midogo midogo itu watu kusimamia yenyewe ni taabu. Wale Allah wajaze khairi, angalia walivyopanga namna waweka mpangilio. Jazakumullahu khairan. Fayajibu an tutahhara Makkah min kulli ma yukhalifu al-Islam hatta yasdura minha ad-din wad-da'wah ila mashariq al-ard wa magharibiha, لأن الله بعث نبيه فيها. كوني واجب Makkah isafishwe na kila ambacho cha khalifu Uislamu, mpaka dini iwe itatoka kule na da'wa ielekee katika mashariki ya ardhi na magharibi ikiwa safi kabisa, sababu Allah amemtumiliza mtume wake sallam wapi? Makkah. وبدأ دعوته فيها عليه الصلاة والسلام. مكث النبي صلى الله عليه وسلم في مكة 13 سنة. na mtume sallama da'wa yake ilianza pale miaka 13. da'wa yake imeanza pale. منها 10 يدعو إلى التوحيد وينهى عن الشرك ولم يؤمر بشيء غير ذلك. asema ولم يؤمر بشيء غير ذلك. asema angalia miaka haya yote 13, 10 alingania katika tauhid na katika shirki, hakuamrisha chochote kingine. لم يؤمر بصلاة ولا زكاة ولا صيام ولا حج، بل كانت دعوته مقتصرة على التحذير من الشرك والأمر بالتوحيد. أكو أمرش صلاة ولا زكاة ولا صوم ولا حج، miaka 10 yote amebakia katika kulingania kwenye tauhid na kukataza kutokamana na shirki. يقول لهم قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، أوامبيه watu semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. وهم يقولون أجعل الآلهة إلها واحدة إن هذا لشيء عجاب. na huku wajio miungu yote iwe abudiwe ni mmoja peke yake, jambo la ajabu sana hili. Tuache mambo yote tumwabudu Allah peke yake, haiwezekani bwana. Mtu aweza kumwambia kuwa usipitie huyo maiti katika kuomba, nenda moja kwa moja muombe Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezekani. Kwani wewe ukitaka kuingia kwa rais waenda moja kwa moja, sio kupitia kwa waziri? Alafu kwa hivyo Allah amemfananisha na marais, sio? Hamna adabu. Allah amemfananisha na marais wenu na mawaziri huko, hisi mambo ya ajabu sana. wakati Allah akwambia idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an.
Ukiambia watu nenda kwa Allah moja kwa moja, la, au na jambo la kituko. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo Mtume sallam alichukua miaka 10 alingania katika tauhid. Wa ba'da al-'ashr urija bihi ila as-samaa. Baada ya miaka 10 ndio ikaja safari adhimu ya al-Isra wal-Mi'raj. وفرضت عليه الصلوات الخمس. hapa ndio akafaradhishiwa swala 5, ndio amri ya kwanza ya dini. وصلى في مكة 3 سنين. akaswali akiwa Makkah miaka 3. hilo la al-Isra wal-Mi'raj insha Allah taala tutakuja kulizungumzia katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala. subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. barakallahu fik.